Naendesha bibi, si ndo nimesimama? Du. Mbona mimi mwaki utani? Si ndo alikuwa mbele. Masia, ndo alikuwa mbele yetu. Masiala masiala tu. Tunaenda tukamtoa. Twende, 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 twende. Gari hapa ni paki wapi? Simame hapa. Hapa hapa nyuma. Twende, twende, twende. Ah, anatoka, anatoka, anatoka. Eh, ndo tumtoa. Ah, twende mbele, twende mbele, twende mbele gari mbele. Twende mbele. Anafuata nyuma eh. Kuna mtu ana si kampuni wanafuata nyuma. Twende mbele gari. Funga mlango wewe. I say, na mtu amepata ajali hapa, alibeba sijui mifuko ya nini sijui ili namba hey, afu mafuta anamwagika. Oi Jovi, mtoa huyo haraka. I say. Unaona vile mifuko? Ah, simpo kudondoka kumbe mimi kanachukulia masiara. Afu asi mafuta. Hao mafuta moto baki mbele hapo. Baki mbele hapo. Mafuta yanamwagika, sogeza gari mbele. Wamepona kweli? Tutakuwa wamepona. Wao dereva ametoka. Wewe Jovi? Jovi? Ametoka? Wamepona? Sigo mzito. Kona imemkataa. Afu alikuwa anatembea mwendo mdogo. Mdogo tu. Alikuwa taratibu. Eh, mimi alikuwa mbele yangu sasa sijajua. Hatari imebaki. Amna breki zinakoma zote. Breki zimekataa. Eh. Yaani mwendo unakusaidia. Ah, na kweli hapa mlikuwa mnakwenda kushuka. Yaani hapa kicho kusaidia mwendo ulikuwa mdogo. Yaani kicho kusaidia uko unatembea mdogo mdogo. Hii inaweza kuwa kasi. Pole mta. Issue ni ma haya mafuta haya ya kaleta mazaa. Ni nini, ni maji? Oya, kama amepona tunzao. Aisee, watu wanakufaga kimasiala masiala. Hatujamaliza hata kuongea kuhusu ajali. Wewe dogo mjomo wako akikuma. Aisee. Hii kona za mkoa wa Chunya. Kuna ajali imetokea hapa lakini hakuna mtu aliyekufa. Hakuna mtu aliyekufa. Wala hakuna mtu aliyekufa wala majeruhi. Ni gari sio ya kampuni. Kwa hiyo sije kagoma breki nayo. Ninagomaga breki. Tuzao, fungua. Twende jeu vigari mekanika mafuta ndio kateleza. Ah, twende. Gari mpya la fuda. I say. Wanafaa hizo ni mbolea nimemwaga hapo. Ni mbolea? Mbolea za? Tumbaku. Sindo mbolea tumbaku. Chunya analima tumbaku. Yaani kicho msaidia mwendo wake ulikuwa mdogo. Ila angekuwa anakimbia. Ah, hizi kona zingemwacha. Hata wewe tulikuwa tunamkataza kutembea. Kwa nini nimekimbia? Ah, kija huku na kija. Ah, kuja kwake sawa. Ungejea kwake. Kuja kwake sawa. Ila sio mimi kudoroka. Cheki naye huyu. Afu wewe msenge nini wewe? Ah, check you. Ndoka. Sasa wakateje kona hapo. Ah, mbona mimi nakataga flash tunakuwa huko huko. Sijajai kukataa ndo maana nakata flash. Unajua kuna jambo kwenye gari la mwaga. Yule gari alimwagia bisi kwenye kona. Ila wasiki kama breki ndo zilikataa. Walikuwa wanaacha kujitetea unajua kiswasho. Kushuka. Na pana ndo amefanikiwa kupona. Eh, bado amenipona. Amponesha ni gari.